Karibu katika tutorial nyingine ambapo tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kutumia Vlookup formula ama function katika kuweza kufikia malengo kama katika kuweza kufanya data manipulation. Naitwa Gibson Mzuma. Kama nilivyosema awali, karibu katika namna ya kuweza kutumia Vlookup function katika Excel. Vlookup function ama vertical lookup yenyewe ni function ambayo hutafuta value kutoka katika column ya kwanza kushoto mwa jedwali na kurejesha jibu kutoka katika row ya column fulani katika jedwali hilo hilo. Kwa mfano hapa ni kwamba Vlookup function inavyofanya kazi ni kwamba katika zile structure yake namna ilivyotengenezwa, ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema algorithm yenyewe inakuwa na lookup value. Hii lookup value ya Vlookup function ni ile sehemu ambayo tunakwenda kuangalia, ambayo ndio sehemu ya kwanza ambayo tunataka kuifananisha, ama tunataka baada ya program kuwa imeshaanza kufanya analysis ya taarifa zake iweze kutuletea jibu fulani. Kwa maana hiyo, kwa sababu kwa hapa katika orodha hii nilionayo nitakwenda kuangalia idadi ya vitu ama vifaa vilivyokuwa vimekwisha kuuzwa, basi hii ndio nitaita vyote vinavyopatikana katika eneo hili nitaviita ndio lookup value yangu. Table array yenyewe ni jedwali ambalo lina majibu yale ambayo ninayataka, jedwali zima. Tofauti na ilivyo kwenye lookup function ama lookup formula ambapo yenyewe inatumia vectors mbili. Vector ya kwanza ambayo inakuwa imebeba return value na logic test yetu ambayo tunakwenda kuwa nayo, na sehemu ya pili ni ile ambayo inakuwa imebeba jibu ama return value ambayo tunapaswa kuwa nayo. Lakini katika Vlookup function yenyewe tunakwenda kutumia table nzima, inakuwa highlighted na inafungwa kwamba hiyo ndiyo reference yetu sisi. Kinachobakia ni kwenda tukuomba eneo lipi la function la table array yako unatakiwa kulifanyia kazi. Kingine ambacho tunakwenda kukiona kwenye Vlookup function ni column index number. Column index number yenyewe ni nambari ya muhimili ambapo tunataka itumike. Kwa mfano katika jedwali letu ambao tumelichukua kama table array, linakuwa lina column ya kwanza, lina column ya pili na column ya tatu. Sasa katika column hizi ni kwamba tunapotaka kuchukua jibu, kwa mfano katika hii lookup value yangu nataka hapa ndani niletee grade. Sasa ninapokuwa nimeli highlight jedwali zima na kulitumia, nikianza kuzihesabu column zangu kutoka upande huu wa kushoto hapa kuja kulia, grade zinapatikana katika column namba ngapi? Nitaona hii ni column ya kwanza, hii ni column ya pili. Basi endapo nitataka kuingiza ndani hapa grade, basi hiyo ndio inaitwa column index number. Kwa hiyo ni nambari ya column ambayo unataka jibu lako litoke. Kingine ambacho tunakwenda kukiona ni cha mwisho ama sehemu ya 4 ni hiki kitu kinachoitwa range value. Range value ama range lookup ni kitu gani? Range lookup yenyewe ni sehemu ya 4 katika function ya Vlookup ambayo yenyewe inakwenda kutoa ama kurejesha ama kutusaidia kuweza kupata jibu ambalo linaweza ikawa ni jibu la makadirio, kwamba kutoka sehemu kati ya sehemu hii mpaka hii sema hivi, na kati ya sehemu hii mpaka hii basi useme hivi. Hiyo ndio inaitwa range lookup. Vinginevyo tutakwenda kupata kitu ambacho kinaitwa halisia ama exact match. Kwa mfano, sababu ya kusema range lookup hii maana yake ni nini?
Kwa hapa tutakapokwenda kutumia katika range lookup, hapa tutakuja kuona kwamba tunaiambia program kwamba kati ya 0 mpaka 29 iseme 5 na kati ya 30 mpaka 44 iseme 4. Hiyo ndiyo range lookup. Lakini exact match maana yake ninapokwenda kutafuta, naiambia program imletee 0 kama 0, 30 kama 30 na kadhalika, ambayo itanihitaji kuwa na namba sasa ambazo zitakuwa katika 5 kati ya 0 na 29 zote zionekane. Hiyo ndio itakwenda kutafutia exact match. Sasa ni namna gani Vlookup function inaoperate? Vlookup function inaoperate katika sehemu kubwa mbili. Naweza nikasema hivyo, sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza unapoitumia ni kwamba inachoenda kufanya, inaanza kudili na ile sehemu ya kwanza ambayo unataka kuitumia. Kwa mfano, ninapokuwa nimechagua au highlight table yangu hii, ni kwamba ili iweze kuleta 5 itaanza kwenye 0 na kuanza kupita katikati mpaka itakapokuta limit yake, kwamba ni wapi imekuwa limited, kwamba 5 itaishia. Kwa maana yake itaanza kwanza na column hii ya kwanza, row ya kwanza, kutafuta lookup value ambao mimi ninakuwa nimeisema. Endapo itaikosa, kwa mfano kama hapa nina 58, itaanzia hapa, na ikianzia hapa ikaikosa, then itashuka kwenda katika row inayofuatia na row inayofuatia mpaka kwenye row ambapo itakwenda kuipata value yako ama lookup value ya kwako. Hapo ndipo itahama sasa kwenda upande wa pili, kwa kwamba kama endapo kusema kwamba kama endapo nimekipata hiki, basi nikafanya nini upande ule wa pili. Vivyo hivyo kulingana na table array yako itakavyokuwa ina columns ngapi. Kama ina column nyingi za kutosha, basi itaanza ya kushoto, itaenda kulia, itaenda kulia na kwenda kwenye nyingine. Sasa ili kuweza kupata jibu ambalo ni sahihi, ni vizuri kuzingatia kwamba value zako unapoenda kutumia lookup ama vlookup functions, value zako ni lazima uzipange katika ascending order, kwa maana kwamba utoke katika value ndogo kwenda value kubwa kuliko kuanza na value kubwa kwenda ndogo. Sababu ni nini ya kufanya kwamba kwa nini tunaziweka kutoka kwenye value ndogo kwenda kwenye value kubwa? Ni hiyo sababu ambayo nimekwisha kuieleza hapo awali kwamba program inapoanza kufanya kazi inaanza kuiangalia ile namba ya kwanza kama namba ndogo, kwa inakwenda inapanda kuzitafuta namba kubwa. Kwa endapo utakuwa umeanza na namba kubwa hapa alafu namba ndogo zikawa chini, basi program yako, kama endapo utataka value zako ziko nyingi na ambazo lazima tutumie approximate value ni ama array, ni kwamba utakuja kupata jibu ambalo linakuwa si sahihi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake endapo tunakwenda kuangalia value zetu kama true value, maana yake ni kwamba hapa tunakwenda kuzungumzia kitu kinachoitwa approximate value. Lakini tunapokwenda kuzungumzia false, basi hapa moja kwa moja tunakwenda kuzungumzia exact match. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo tunapaswa kuvifahamu kwamba true itakwenda kutumika hapa tunapoenda kuzungumzia approximate match, na wakati huo false itakwenda kutumika pale tunapokwenda kuzungumzia exact match na si vinginevyo. Kwa hiyo inashauriwa, ni vizuri unapokuwa na data za kutosha, data nyingi, ni vizuri ukatumia false, kwa sababu itakwenda kukusaidia kurahisishia kufanya calculations. Kwa nini false ni rahisi? Kwa sababu yenyewe inachukua range kubwa tofauti na exact ambayo inataka exact numbers ziwemo na si approximation. Sasa tunatumiaje vlookup function ama formula katika kuweza manipulate data ambazo tunazihitaji? Tunachoweza kufanyia kazi, cha kwanza ni kwamba tutaingiza equal sign yetu, tutaandika vlookup na kuja ichukua hiyo. Sasa cha kwanza tunachoambiwa ni lookup value. This is
the very first thing that tunapaswa kukifanya ni tuchague lookup value yetu ni nini. Mimi lookup value ambayo naichagua ni hizi numbers zilizoko hapa, kwa sababu ndizo tunazoenda kuzimechisha na hizi na taarifa zilizo kwenye jedwali huku. Baada ya hapo nitaweka koma kwa ajili ya kwenda katika table array. Ili kuweza kuipata table array yangu nitahama na nitakuja kuichagua table array yangu yote hii, kwamba hii ndio itakuwa reference yangu, kwamba kila ninachoenda kukifanya hapa ikakiangalie pale kutoka kwenye table husika hiyo. Kwa hiyo nitazifunga table yangu, nitaifunga. Baada hapo nitaweka koma. Baada ya kuweka koma itaniambia column index number, ikiwa ina maana ya kwamba katika jedwali hili ambalo ninakwenda kulitumia, je, jibu ninalolitaka humo ndani linatoka katika column ya ngapi, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa tukiangalia hizi za column ya kwanza imebeba alama ambazo ndo hizi nimezitumia huku, kwa hiyo sizihitaji. Lakini ninachokihitaji mimi kinatoka kwenye column namba 2. Kwa nitakachoenda kufanya nitaandika 2 kwamba hiyo ni column index number ukaniletee. Baada ya hapo nitaweka koma ili kuweza kwenda kwenye sehemu ya mwisho na sehemu ya 4 na ya mwisho ambayo ni range lookup. Sasa kwa sababu values zilizoko huku ziko kama zilivyo, ila values zilizoko upande huu wa pili huku yenye zenyewe zinakuwa si values ambazo moja kwa moja na sianeza kusema zina reflect numbers zilizoko huku, kwa sababu hapa tunaona 0, 30, 45, 60, 85 na kuendelea. Maana yake hizi ndizo values ambazo zinaonekana pekee kwenye box. Kwa hiyo hapa nikisema kwamba nichukue true nitapata approximate match. Kama nilivyoeleza awali, approximate maana yake nini? Itakwenda kuangalia value iliyoko kwenye kibox hicho ambacho ninakitumia, ama katika lookup value yangu ama array ile husika ya lookup value, na kuenda kuangalia inaendana, sio kwa uhalisia bali inaendana kwa makadirio na alama ipi. Lakini nikichukua false maana yake itakwenda kuniambia exactly hiki ndicho kinachoenda kufanyika. Kwa mfano, ngoja nitumie false. Nikitumia false na nikaweka enter, utaona kwamba naletewa not available value. Hii ni error ambayo naletewa, na hata kama nitasema nizalishe mpaka mwisho, utakuta kwamba vitu viwili peke yake, namba 2 peke yake ndizo zimeonekana hapa. Ni namba 85 pamoja na namba 45. Kwa nini hizi namba zimeonekana? Ni kwa sababu kile kuangalia hapa kiuhalisia katika column, hii column ya kwanza ambapo namba hizi na hii lookup value yetu inakwenda kufananishwa nayo, utakuta kwamba namba 45 na namba 85 ndizo pekee zilizopo. Kwa hiyo endapo nitasema nichukue exact match, maana yake nitegemee kwa sehemu kubwa kuweza kupata errors kuliko kuweza kupata jibu sahihi. Kwa maana yake ili niweze kupata majibu sahihi, kwa sababu ninajua namba 58 ipo kati ya 45 na 60, maana yake itabidi niende kwenye approximation. Kwa maana yake hapa nitaandika true. Nikiandika true utaenda kuona kwamba nimepewa hili ni daraja la 3. Kwa nini daraja la 3 ya 58? Ni kwa sababu imeangukia kati ya 45 na 60 hapa. Kwa maana kati ya 45, 46 mpaka 59 zote hizi zinahesabika kama daraja la 3. Kwa hiyo endapo nitazalisha formula yangu hapa mpaka mwisho, nitakuwa nimekwisha kuona kwamba 69 ni daraja la 2. Kwa nini 69? Ni kwa sababu kati ya 60 mpaka 84 hapa inakuwa ni daraja la 2 kwa mtindo huo, na kadhalika na kadhalika. Na vivyo hivyo ninaweza nikaenda kuitumia function hiyo hiyo katika kuweza kuingiza remarks. Katika kuingiza remarks na kwenyewe lookup value yangu mimi ni ipi? Lookup value yangu tukumbuke inayokwenda kuniletea majibu ambayo nataka kutoka huku, sio grade.
bali ni alama. Kwa nini? Kwa sababu katika jedwali letu hili ukiangalia, hiki ndicho kinachoenda kufananishwa na kinachoenda kulinganishwa na lookup value yetu ili itupe majibu haya yanayopatikana kutoka katika column namba 2 na column namba 3 ya jedwali letu. Kwa maana yake hapo nitarudi hapa, nitaichukua tena 58, nitakwenda nitaiclick hiyo, na baada ya hapo nitachagua nitaingiza nitakwenda kuchagua table array yangu. Table array yangu ni hiyo iliyoko hapo, nitaifunga, na baada ya pale nitakwenda kusema nataka kuchukua column namba ngapi, column ni namba ngapi ya jibu langu. Mimi nitakwenda kusema ni column namba 3 kwa sababu ni ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jibu langu itoka column namba 3, na baada ya hapo je, inataka iwe exact ama iwe approximate? Basi nitasema nataka iwe approximate ya jibu langu kule, na nita press enter. Kwa mtindo huo nikiizalisha hii, nitajikuta kwamba namba 5 imeandikiwa mabaya, na mauzo ambayo ni namba 4 yameandikiwa ni dhaifu, na mauzo ambayo namba 3 wastani, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna hii ndivyo tunavyoweza kuitumia Vlookup function katika kuweza kupata majibu ama kile ambacho tunakihitaji. Kikubwa cha kupaswa kukumbuka ni kwamba lookup function ina sehemu 4, ambayo ya kwanza ni lookup value, table array, column index number ikiwa ya 3, na ya 4 ni range lookup. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza na kuweza kufanya mazoezi ya kutosha namna ya kuweza kutumia function ya Vlookup katika kuweza kuturahisishia kazi zetu. Asante kwa kuwa nami na kushukuru sana, na naomba tuonane katika tutorial nyingine. Cheers.